Eri yangu tukapo hapa. Sini sida siku hapa, sida ya malaria. Sisi saisi aliomba Mungu kwa hiyo watoto ya mnyewe. Alisidi sana malaria kwa pande hii. Alisidi kuchukua muda. Sisi sahi na kuomba Mungu na kuletea sisi hospitali na kuletea sisi dawa na kusaidia sisi. Sisi iko chungu sana kwa pande hii. Kwa hiyo malaria. Sisi ya shina hata sisi ya pande hii alikosa hata kipa kuna kitu na kuita kukendesa sisi. Sisi nategemea kenyeji na Mungu. Peke yake sisi shida mingi sana sisi iko pande ya Kapau. Tena yuko pita tena ya Turkwana na Pokot yuko pande hii. Sisi kila siku yuko tunapambana kwa pita kwa hakuna serikali na kuja kusaidia sisi. Sisi naumia sana na kama umba tu. Sisi na kufa kila siku tu kwa pande hii. Kutoka watu ngina notoka Koret, ngina natoka Tirioko. Wengine naishi na kuja tukukufa tu kwa njani, hakuna kari, hakuna nini, kama itena, yuko kama mbaya pande hii. Kutoka hapa kaje Molingot, kila mita 100, kila siku sisi anitegemea punda, tena mataru mingi, kutoka kupanda Kamria, mataru mingi, yuko watu wengine nakufa tu kwa njani. Iyo shida tu kwa pande hii. Na sika tu kisu kwa mana hata saitani naingilia mtoto ya mwenyewe kisu tutaona. Kama ile malaria sini saitani naletewa. Sisi natoka kuua saitani kwa kisu. Nategemea namna hiyo. Sisi tu nakuomba mzuri kwa sisi kwa Royal Sabi. Hata sisi wasee nakuja tu kuomba kama samani. Hiyo tu hakuna dawa nyingine. Naitaled Trends.